credits, Nairobi Diaries. So we had this console, brand got it from America. This console is about $360, 36,000 Kenya shillings. So when we were moving, we wanted to get rid of some stuff simply because I was going to buy new ones. Okay, Pendo alikuja kwetu, she liked it, and she asked me if I can sell to her. I said it's okay. And remember, guys, I sold for her for only 5,000 Kenya shillings. Yes, sorry, kabati. Kabati girl? The one I had, you know, we sold it. Hey, by the way, mzigo zako? Hey. Wewe unajua hizi vitu ni buy how much? Expensive. Unakumbuka hiyo time zenye tulikuwa nataka kuhama? Mm-hmm. Yeah, I wanted to change our house. Sikuwa nataka dark colors, nilikuwa nataka white colors. Nilikwambia? Yeah. Sasa hiyo kabati yenye ilikuwa console nyuma ya kiti, for me nilikuwa naona hata kuna kitu yenye nafanya, ndio nikakwambia tuuzie nani pe? Pendo. Hiyo kabati ulinunua how much? Expensive, but 36,000. 36,000. Na mimi nilimuuzia 5,000 Kenya shillings. Akunilipa? Kai. Eh, hey, na nasema sijui tuko na pesa tunaringa. Hapana, for me nilikuwa namfanyia kama friend hiyo time. Nikachukua kabati, nikakutoa kazini. Ukakuja kwa nyumba tukafunga kabati kwa hii gari. Unakumbuka? Yeah, yeah. Tukaipeleka kwake. Kufika kwake, nyumba ilikuwa empty. At least afurahi tumemwekea kitu kwa nyumba, at least space, kuna space nya imepata kitu. Unaona? Mimi sijali kama ana pesa ama ana pesa. Najua kuna pesa Pendo. Mm. Lakini amekaa for how many months before anempongeleje hiyo kabati? Mpaka mimi niulizie ndio aniambia tisijui ana. Mbona sana naongea mbaya na kabati si tulikuwa tunamfanyia favor. Tunamjazia nyumba hata at least hizi kuna place ya kupiga picha. Eh. Hey, sababu vitu zingine si nzuri kama hiyo kabati.